Karibu sana wa Kristu, bandugu wa penzi wanani wa yasa yasa kutoka mu LD Capitat, komina ya Minembwe, haiko Nyawera, haiko nani, haiko Bujumbura Gasarani. Mwere marani ya komina ya Minembwe mwere ya studio. Kwa uwezo wa jina, Mungu wa mbinguni, aliendelea kutulinda bila minerivati. Wakati yote niko nasema, Mungu wa mbinguni anaendelea kutulinda bila minerivati. Hawezi pata faktiki. Utumike muiwele, ukue nani, ukue nani pastele, ukue nani arkebishopi. Hawezi pata bordero wala franka za kulipa. Na muna gani Mungu anatulinda. Ukuna respire. Ukuna gani ukuna respire grasi ya nani ya telefoni yako. Grasi ya DA. Ukuna gani iPhone. Ukuna vimba juu ya iPhone. Hawezi lipa faktire ya Yesu. Ofete tuna respire nani tujuru pari nani. Pari ya grasi de Jezi Kriste. Na migrasyo yavo. Agisanti Jezi kwa hile yote. Merci et de beaucoup. Wendi ya pili. Nijifurahi kukutana na Mbisiri Motare. Celibateri, jirako ni nani? Ndakie kwa Dani. Ndakie kwa Dani Matiranya kutoka Bujumbura Capital. Mbegeti nani? Nani tuwa 50-50 irakozi. 50-50 irakozi? E maraku ikuna apata 50-50 mu matematiki. Bidibushinda Mbisiri Motare. 50-50. Sasa hiyo ni 30-30 wala ni Nono ngwenjemba iki? Ngwenjemba iki ba ikenze. Emba ikenze. Emwe no banume ko muntu aye makenze. Kenze nte wo wabonye 50. Wo ni 50. Oya nta 15 no. Ngo se wo kwa 15 50 wo utamiki. Ngo mwonye namba ya maso ngira ngo sindora yemwe ndarora mfite na mata. I'm going to go to the house. Migrasyo yako nani jije jiste ulisema tukikuwa na imani sadi mbegu ya kudezi tutaambia milima atana ziku na hizi kadastri atana zile kamera toka pale ufanya agisita muraki jodile tili kwa imani joa mkwa wabia juru Mungu alidukutanisha kuma telefoni kuma rezo sosio nilikuwa na imani tutakutana na macho kwa macho. Agasanti Jezi kwa hile yoti. Migrasyo yako, nijije, ejiste. Ndumi. Njoma na Yezu, tunakupatia rani, nigele gele. Pancha nigele gele. Pancha nigele gele ya Yezu. Agasanti Jezi yasi. Tunaka ujumbura dunia yote, kontina zote, nizako. Papaste wa kuvote, paprezida wa kuvote wa ukatali, guvernema ya Yezu na migrasyo yako, idakuwa ya kwanza, mpaka rafi di monde juri yote dunia yote ni Yesu. Tunafurahi sana. Njo kile yako. Niambia ni sisi kanti. Kanti litre apa maziwa na mna gani? Maziwa kabila gani? Pombe mzuri. Sasa nilisikia nani ejuri nilisikia nani ku televizia tena radio. Nilisikia walisema Bujumbura Capital mzima ilikuwa na problem ya nani ya sik. Wei ilipanda mali gashuka. Sasa nikasema Jezi na migrasyo yako. Sufanye miracle ile yako. Ulifanya tangu mbele juu ile nasema Jezi ne change pa. Juu Jezi haiko kilima. Haiko nani haiko voroka. Juu voroka inaweza ileta magawazira yake juu voroka ni voroka. Lakini Yesu ne change pa.
Bibilina iranambia ukwiji. Comme Jésus était, au temps passé, c'est comme il est à cette âge. Parler de mon mari, il faut la rapa. Jésus de Jésus. La terre a donné à d'accord Jésus. Maraki de Goussama Jésus, avec quoi ses os. Je vous sais, il va changer, ça dépend dans mon avani. Qui dit moi, on a l'amour. La terre a été ôtée. Jour la migration à un gouvernement à Mungu. À qui ne vit pas à Mungu? Je suis à Mungu. Je suis à Mungu. Je suis à Mungu. Je suis à